Mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 raia hapa difari yetu sote tunasema hapa ni nyumbani kwetu. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Sisi tupo special kuzisaka na kuzisanya popote zilipo ili kukuletea mwako kiganjani. Tunasema hapa Lobo Vap TV ni nyumbani kwetu sote leo. Tarehe 20 fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine tunasema tunaenda wasanii hapa nyumbani kwetu wamefanya historia nyingine tena. Kwa kuwa tunajua historia ilifanyika mwaka 2021-22 kama sikosei, ambayo Kirui wali perform kazi yao ya Asante Tanzania. Lakini siku ya leo All Stars wamefanya jambo lingine tena. Mwanamboka ana Lobo Vap TV tupo mahali hapa kuchukua mahoni kutoka kwao. Behind the camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo ni Luxury Buddy. Tuishi zetu hapa tupate mahoni kwa baadhi ya watu kama wanavyopata kuona. Time hii ndo kwanza wametoka uwanjani pale ku perform, okay? Tunachukua mahoni kwao. Wanajisikiaje kwa walichokifanya siku leo? Kama sikosei sasa hivi ni miaka 30 wakimbizi wapo kambini hapa. Nikimaanisha kuwa kuanzia 1996 paka leo 2024. Tunasema hapa ni nyumbani kwetu. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255. Hakikisha umenifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Tunawapenda sana. Njoo. Madam, mambo vipi? Poa. Uko poa? Niko poa. Mama anasemaje? Salama. Watazamaji wa Lobo Vap TV, alafu tia neno lolote kuhusiana na performance ambayo mlifanya uwanjani pale tarehe 20 ya leo. Okay, mimi naweza nikasema leo shukrani sana kwanza Ma TV walitupushi kivile. Yeah. Yeah. Na tuliperform vizuri wasanii wote, tulikuwa na furaha mpaka hivi natuona tuna vibe kubwa. Okay. Tena kubwa sana. Vibe ni la kutosha sana. Sana. Okay. Yeah. Kipi ambacho umejivunia pale uwanjani? Cha kwanza mimi nimejivunia pale na jina Teddy kama Teddy, hicho ndo cha kwanza. Kwa hiyo mimi sio mgeni kwenye TV au kwenye watu. Yeah, hicho ndo nilijivunia kivile. Right. Na nimeperform vizuri. Okay. Lipi ambalo kwa asilimia kubwa ulikuwa unatamani uliongee siku ya leo ungelipata mic pale uwanjani? Ningetoa tu shukrani. Yeah, kwa siku ya leo, siku ya mkimbizi duniani, japokuwa changamoto zipo ila tupo vizuri tu. Okay. Kwa kimbizi. Sio kila mwanamke ambaye amepata nafasi ya kuperform au ya kuweka sauti kwenye All Stars ya Asante Tanzania, sawa? Wewe umejisikiaje baada ya kupata nafasi? Mimi nimejisikia, cha kwanza nimejisikia nafanya kazi vizuri. Okay. Ya na najina kivile ndo maana, kwa sababu kwenye kazi hapa ya All Stars ya Asante Tanzania sio kila mwanamke ambaye amefanya nini ameweka sauti na akaperform. Kwa hiyo naweza nikasema wale ambao hajaweka sauti wazidi kupambana tu, mwisho wao kama Teddy. Yeah. Ndo kama hiyo. Asante sana. Mambo vipi? Fresh. Uko poa? Niko poa. Unapendeza by the way. Asante. Labda kwa majina unakuitaga nani? Naitwa Rina. Rina. Yeah. Poa. Time ambayo ulikuwa unaperform pale kuna mbongo mmoja ambaye alikuwa anarekodi na simu akasema da, huyo hapa ndo Zuchu wa kambini, sawa? Labda kwa upande wako hili jina unalipokeaje? Amna. Tayari kuna mtu aye ndo anajitapa Zuchu. Kwa mimi sasa tena nikarudilia jina hilo. Right. Ila nisingekataa. Mm-hmm. Yeah. Mbona hisi ni kwa nini uongozi wamekuteua wewe uwe miongoni mwa wanawake ambao wanatakiwa weke sauti kwenye Asante Tanzania? Ni upendo tu bro, wala kuna chochote. Okay. Yeah, ni upendo tu wa wasanii. Right. Yeah, ikabidi aniteue. Right. Basi yeah, ndo nikaenda nikaingiza sauti. Yeah. Baada ya kuperform mbele ya viongozi pale, wewe umejisikiaje? Ah, kwa ni furaha kubwa kakaangu kuperform mbele ya viongozi wa sasa. Isitoshe ni siku ya furaha kabisa, ijapokuwa sasa tunakutania na upendo, ila leo upendo nimeona kama umezidi, furaha imezidi. Right. Yeah. Performance yako umeionaje lakini? Ah, kawaida tu. Hujaogopa pale mbele ya viongozi? Hamna, yani furaha ilikuwa kubwa. Hamna hata cha kuogopa. Vibe kama nini? Yes, yeah, kuogopa kwa hapo. Okay. Ilikuwa vibe tu kwenda mbele. Right. Yes. Asante sana kwa time yako bwana. Asante. Mimi nakushukuru sana. Endelea kuikumbatia Lobo Vap TV. Endelea kukaa nasi hapa kwa kuwa hapa nawaleta wasanii wa kutosha. Okay, tunapata mahoni kutoka kwao. Wanajisikiaje? Yeah.